Busy man? Yes. And you're quitting Maranga? Marabu Exe. Hey, Marabu Bwakes. What? Marabu Exe, yes. Sao, Bwakes. Sasa, Kajama Hapa. Kanajita on Songo. On Songo, on Songo. Yeah. Kajama. Mwenga sana. Ati, kamefika Nairobi. Ay, Nairobi gani? Ako kanazafika Nairobi kwe. Kamefika. Hakuna. Sasa, Mwenga Kajama, kanasema kamefika Nairobi. Kameingia, kamepita paa angani. Pangani. Kutoa kisi. Na mkuu. Eh. Hai. What? Chai. Na Mungu anapenda mtoto. Yaani kala kuja na mkuu na kamepita pangani. Pangani, ya. Sasa kama kamepita pangani, kamekuja na mkuu. Mimi nashindwa. Shida yake ni gani? Hey, manze, hata hapo yuna, hey. Kutoka kisi mguu na mguu pita baka pangani. Kwa nini alikuja hivyo anyonyi? Eh. Alikuja hivyo anyonyi? Eh, huyo. Ni kitu kinachakaza. Huyo amezidi. So, huyo amezidi. Mimi nilikuja nikafanya utafiti na nikajua huyo jamaa anaitwa Songo. Ni kama Mungu amependa walking style yake. Ni kama. Yaani akitembea akiringa. Ni kama. Ni kama. Yaani Mungu akamefurahia hiyo walking style yake akitembea. Kutoka kesi. Baka pangani. Sasa, acha, aendelee kuwa pedestrian. Ni kweli hapo, ni kweli hapo. Walking style yake wache ni sawa.